Oya, vipi bana? Nishafika tayari bana, mazee umenieka kweli. Uko wapi? Ah, kwani tulisema tukutana wapi bana? Ah, by the way, jana ulinieka na hata hukuja. Jana ulikuja pale mali tulisema kweli. Nilikuwa usiku hapo. Basi acha nije kwako sasa hivi bana. Kuja. Kama saa ngapi? Kwa saa 10. Kuna anything that unataka nikuletee? Unibebe bahasha nzuri. Umesikia? Lakini pasta si vizuri bana. Yaani watu wote walikuja, kina Hasla, kina nani, kina Unye. Vipi kiko ndo ukuja? Uhuru si ni kweli? Tulikuwa pamoja jana. Ni kweli? Tulikuwa pamoja. Imagine hakuna mtu ananihurumia nikitumia fare yangu yani serious. Ninatumia fare yangu na hakuna mtu ananihurumia kabisa. Nimekuhurumia. By the way pasta nasikia wauza simu, tena simu original kutoka USA. Hii ni original ya USA. Bora tuelewane bei. Bei ni ngapi sasa? Hii leta 170. Ai. Hapana, hiyo ni expensive sana. Maybe nikupatie 105. Hiyo ndio nimenunua. Basi nipatie 110, nipate hiyo 10. Wewe, yani hivi sasa unaona ni gonge. Unaona ni kama sijui mambo ya simu kabisa. Wewe ni mtu mjiga sana wewe, ngombe. Hey. Lakini naye pasta nikimwambia stories za huyu mzungu amekuja, tutaanza story nyingi mara wao sijui nimsalimie, sijui nini. Mimi najua lazima atafanya hivyo. Acha tunimwambie sababu ndo rafiki yangu tu. Halo. Halo, habari? Fresh fresh kabisa bana. Hata bana hata nimetulia tu hapa niko home hapa. Mkono ule mzungu wangu bana amekuja jana lakini amechoka kweli, hata amejiekelea tu kidogo hapa, anapumzika pumzika kidogo bana. Si waje nimsalimie. Ah, pasta bana. Yeye ndo visa yangu. Wewe unanikufanya visa yangu bana. Nakumbuka ule mzungu kwanza, ulikuwa unampenda sana. Nampenda sana. Chai! You know you can be prosecuted for that. Napenda wazungu sana wewe bwana. Lakini najua hata ukipata kama mzungu mahali wewe huwezi niangusha. Unaweza niangusha kweli? Si bahatishi mimi. Nipatie moja kujaribu. Si ngoja utaona. Lakini hao basi wanapenda raha, wanapenda wapatiwe mapenzi moto moto. Ushasikia kukwambia raji pe mwenyewe. Mupendane na mulambane. Wewe mama uvuge mdomo yako. Hivyo si sawa kabisa. Usijibu mwanamke namna hiyo bana. Kwa nini unajibu mwanamke hivyo na anatuelezea vile tunafaa tufanye? Mama, hebu endelea. Mwanamke anataka vipi? Afanywe vipi? Mwanamke anahitaji kusifiwa. Angalau muite darling, muite nini nini ama vipi? Hey, you are beautiful. Darling. Yaani majina yale mazito mazito yale. Ehe. Alafu mwanamke anahitaji kupewa hitaji la mwili wake. Mama yote umeongea ni sawa lakini hapo mimi sipo. Pasta maybe tumuhusishe hapo, ataendelea kutoka hapo. Sijui vipi pasta uoneleaje? Mimi ni virgin. You say what? Mimi ni virgin. Ayeleo imosio. Lakini pasta sijui wazungu ni watembeze wapi? Mombasa ukabandi kwote. Yule mchina wako ni mchina ama ilikuwa ni mkorea? Bado ndo unaishi naye ama unaishi na nani wewe sasa hivi? Oh my god. Mimi nakaa na wazungu. Dangulini. Lakini shida yenu ni moja. Mpendi kuendelea kabisa. Kwani sisi tukae mahali pamoja? Kwa nini mpendi kuendelea? Haiwezekani. Lakini tufanye hivi. Hebu acheni tukubaliane. Okay. Tukubaliane. By the way, pasi hapa Uhuru Park hapa, basi kuna smokies zingine ziko tamu. Nakwambia hizo smokies ziko tamu. Wanaweka sijui kachumbari, wanaweka chili. Hata hujaonja. Sasa nitaonja na nini na sina hata shilingi jamani? What? My friend, wewe ni maskini wa mwisho. Ushaomoka uko huko. Already I'm rich. Niokolee bana angalau. Hey! Nani? Acha niibe pia mimi nipate pesa bana. May God forgive you. Haiwezekani. Lazima dunia iendelee. Haiwezekani. Lazima dunia iendelee. Hakuna kuiba. Wewe nawe nakungojea na kupigia simu. Mama tu usije tu hivyo yani. Nimeamua. Nimeamua. Lakini afadhali niseme ukweli. Vizuri kusema ukweli. Nasikia tipasta analipisha soda kwake. Kuwekea chai na maji na soda, utalipa. Na ni lazima ulipie. Utalipa. Hiyo. Ah, my friend. Yaani Hasla anajaribu kuongelesha na mnanilenga. Kuongelesha nini? Wanilenga na ile gari ulikuwa nayo ni ya kukodisha. Wewe unyewe waweza kukodisha gari kweli? Ulisikia wapi? Nolisikia watu. Siwezi. Anyway, Ugunye, you've been so silent of late. Are you okay kweli? I'm well, and you? I'm good, bro. Inasikia zile simu ulikuwa umetupatia wakati ule tuko tunakupigia nazo tukikutaka. Yaani zimezimwa. Zilizimwa. Hata liwe nimesahau kukuuliza.
Ni nini hizi za nguo unasema ti zinakuchekesha sana hizi ukiangalia? Nimeona meme mingi ambazo haziitwi meme, zaitwa memes. Hey. Lakini tuko na shida moja unye. Shida iko wapi? Mbona pastor huwa hataki watu waende kwake lakini? Mimi sijui. Lakini wewe ni rafiki yake sana, lazima nikulaumu. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Hakuna venye leo unaweza kosa kukampuni piktao na unajua tu nikaa tu mwa nyumba moja. Mimi nimefanya makosa gani? Na mimi si kutoka hata nyumba hii. Basi mtumane pesa yenye mko nayo mkiwa na anti. Sisi hatuna pesa. Ai. Sasa pesa yenye ulituma juzi mpaka saa hii. Hey. Hiyo pesa ingeweza kuwa mpaka sasa hivi niko nayo. Tumewagawia kulingana na ile ambaye iko. Mpaka sasa hivi yani tangu juzi pesa yenye mlitumana hujapata pesa nyingine bado. Wacheni ma story mingi. Basi tuende factory tukaziunde. Hatuwezi kuenda kuunda pesa. Hatuna factory ya kuunda pesa. Sasa naona kama tuelewani. Sasa tufanye nini sasa? Chukueni ile ambaye iko muanze kazi. Tunaelewana? Sawa. Qualified na professional ni moja. Ati? Asema? Wewe na wewe kama hauna masikio. Niko nasikiza ngoma fulani hapa. Qualified ndio professional. Eh? Wewe ulienda shule? Waniuliza na ulienda shule? Mimi nilisomea kwa driving school. Kwa driving school.